Mtazamaji wa A Digital pamoja na msikilizaji wa AFM 92.9 Dodoma, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na mtaalamu wa masuala ya saikolojia pamoja na afya ya akili. Atakuwa na mengi ya kuzungumza, ataanza na kujitambulisha. Habari? Salama. Labda kwa kwanza na kujitambulisha majina yako na profession yako ili wengine wapate kufahamu zaidi. Kwa majina naitwa Subira Molel na mimi profession yangu ni mwana saikolojia. Saikolojia. Ndio. Sasa mwana saikolojia tukianza moja kwa moja, hivi afya ya akili, yani mtu mwingine ili aweze kufahamu afya ya akili ni kitu gani? Okay, tukizungumzia afya ya akili tunazungumzia uwezo wa mtu wa kuweza kustahimili changamoto mbalimbali katika maisha. Na afya ya akili haimaanishi kutokuwa na changamoto katika maisha, lakini afya ya akili inamaanisha unapitia vitu vigumu lakini unaweza kuendelea na shughuli za kila siku za uzalishaji, lakini pia moja kwa moja unaweza kusocialize, ukajumuika katika shughuli mbalimbali za kijamii, lakini pia moja kwa moja wewe kama wewe unakuwa na amani na unaweza kukop au kukabiliana na vile vitu vigumu ambavyo vinaendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo afya ya akili ni kile kiwango cha mtu cha ustahimilivu, ambavyo sasa kinaletwa na mambo mengi sana ya utulivu wa akili ya mtu. Ndio maana kuna namna nyingi za kutunza afya ya mtu ya akili. Kwa hiyo tukizungumza afya ya akili maana yake kuna hata magonjwa pia ya afya ya akili. Yes, sasa kuna vitu vitatu. Kuna afya ya akili, kuna changamoto za afya ya akili na kuna magonjwa ya akili. Tukizungumzia afya ya akili ni kama nilivyosema, ni ile wellness ya mtu, yani ni ule utimamu mzuri wa mtu, ile hali ya mtu akiwa katika hali nzuri ambayo anaweza kukabiliana na changamoto. Lakini pale sasa mtu anaposhindwa kukabiliana na zile changamoto ambazo anakutana nazo, kwa mfano tuseme mtu amefiwa, ameshindwa kukabiliana na kile kitu, atapitia changamoto ya afya ya akili. Yani atapitia hali ya huzuni, hali ya wasiwasi, hali ya kukata tamaa, ambazo kuna muda mtu akikaa nazo sasa baadaye zinakuja kuwa magonjwa ya afya ya akili. Kwa magonjwa ya afya ya akili ni sio afya ya akili. Magonjwa ni ile hali ambayo mtu ameshindwa kustahimili katika kiwango fulani cha muda fulani ambacho kinampelekea kuwa na matatizo mbalimbali, ambao mwingine atakuwa na wasiwasi, labda mwingine atakuwa na schizophrenia, mwingine atakuwa labda na insomnia. Yani magonjwa ya akili yatakuwa mengi tofauti kulingana na dalili za mtu na tatizo lililompata. Sasa umetaja hapo sindo dalili, sindo changamoto, schizophrenia, insomnia kama nimesikia vizuri. Sasa mtu mwingine labda anaweza kawa, mfano mimi naweza kawa labda nina magonjwa ya akili lakini sijifahamu. Labda dalili zinaweza kawa ni zipi? Labda mimi nijifahamu ninao ugonjwa wa afya ya akili ama sina, ama mtu fulani nikimtazama naweza nikagundua kwamba huyu ana changamoto au ana matatizo ya afya ya akili. Kwanza changamoto za afya ya akili watu wengi sana wanazo kwenye jamii, kila siku tunawaona. Kwa mfano unaweza kukuta mtu amekuwa mgomvi, mabadiliko mbalimbali ya tabia, labda mtu alikuwa anazungumza sana aongei amebadilika. Kwa sababu ili haya magonjwa ya akili yatokee lazima kwanza mtu aanze kuonyesha hizi changamoto za afya ya akili. Yaani anaanza kuonyesha yale mabadiliko madogo katika tabia yake ambayo sasa yakikaa muda mrefu yanakuja kumbadilisha mpaka mfumo wake wa akili, ndio anapelekea magonjwa ya akili. Kwa hiyo kama hizi dalili za kawaida, kwa mfano kujitenga, kukosa usingizi, kuacha kuhudhuria zile shughuli zako za kila siku, labda kuumwa labda kichwa kupitiliza na ukienda hospitalini unaambiwa hamna ugonjwa wowote, unachoka kupitiliza, unakuwa ni mkali mkorofi, vitu vidogo tu una overreact. Kwa hiyo vitu vingi unakuwa na wasiwasi, labda kwenye vitu mbalimbali unakuwa na wasiwasi uliopitiliza, hata kama kitu sio cha wasiwasi unakuwa na wasiwasi ambao umepitiliza. Kwa hiyo huwezi kumudu vitu vidogo. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo sasa zikiendelea zinazaa ugonjwa wa akili. Sasa ugonjwa wa akili upo mwingi. Kwa mfano tukiongelea depression au sonona, ni ugonjwa wa akili ambao ni msononeko, kwamba mtu anakuwa na huzuni iliyopitiliza. Dalili zake ndio hiyo, mtu anakuwa ni mtu wa kukata tamaa, mtu anataka kujiua, wengine wanajaribu mpaka kufanyaje kujiua, mtu anakuwa mwili wake unakuwa rahisi kuwa atakdi na magonjwa mbalimbali. Tukija dalili za wasiwasi, mtu anakuwa na wasiwasi ambao umepitiliza. Tukija post traumatic stress disorder, msongo baada ya janga, mtu anakuwa akiwa kwenye lile tukio ambalo ashaye kupitia, labda akiona barabara kama alipata ajali anakuwa na mshtuko, anapata panic attacks. Kwa magonjwa ya akili yana dalili nyingi tofauti, lakini kikubwa ndio sasa unaweza kumuona mtu labda anataka kujiua, unamuona labda mtu kama alikuwa anaenda ofisini anaamua kuacha kazi ghafla, unaona labda mtu ameamua kudisappear kutoka nyumbani, hataki tena kukaa nyumbani kabisa, unamuona mtu anakuwa ni mtu wa magomvi, mtu anaamua atengane na familia. Kwa hiyo yani tuseme in short, lakini hizo dalili zinatakiwa ziwe zimefikia kiwango cha juu sana ili tuseme kwamba huyu mtu ana magonjwa ya akili. Na mara nyingi tunashauri kudhibitisha mtu ana magonjwa ya akili aende kwa mtaalamu wa psychiatric, yani mtaalamu anayetibu afya ya akili ambaye ni daktari, ili aweze kuidhinisha. Ila sisi tunatoa tu viashiria. Na hivi nilivyovitaja vyote ni viashiria. Lakini mtu akienda hospitalini anaweza kabisa kuambiwa wewe una magonjwa ya afya ya akili. Lakini mimi kama mwana saikolojia na counselor naweza kudili na mtu ambaye ana changamoto ya afya ya akili kwa sababu ndio kiwango changu ambacho nipo hapo. Kama stage ya kwanza pale ambapo ndio amepata changamoto ambazo wasipozitibu basi ndio zinampelekea kuwa na magonjwa. Na sisi sasa wana saikolojia kama mimi ambao ni mnasihi au counselor, kazi yangu kubwa ni kudili na zile changamoto za afya ya akili kabla hazijafikia kwenye kiwango ya magonjwa ya afya ya akili. Kwa kuwa mara nyingi mtu akifikia kwenye magonjwa ya akili ndio unakuta ile mtu anaanza kusikia sauti ambazo watu hawazisikii, anaanza kusikia harufu ambazo watu hawazioni, anaona watu ambao watu hawawaoni, anakuwa anasema hata watu wananiloga kati ya mtu anamloga. Kwa anakuwa na dalili nyingi ambazo tunasema in short zinaelekea kwenye dalili za ukichaa. Kwa hiyo huyu mtu moja kwa moja ana overspeak, hawezi kupata tiba kupitia mazungumzo. Kwanza anaweza akamdhuru hata yule ambaye anampa huduma kwa sababu tayari anakuwa anatumia nguvu, anakuwa na nguvu za ziada. Kwa hiyo mtu mwenye magonjwa ya akili moja kwa moja anahitaji kupata kwanza msaada wa tiba ambao ni madawa, lakini inategemea ule ugonjwa wake wa akili sasa umefikia stage gani. Mwingine anaweza akawa na wasiwasi ambao ni ugonjwa kwa sababu umekuwa kupitiliza, lakini akipata tiba ya maneno anapona. Kwa hiyo daktari anaweza kuidhinisha huyu atatumia dawa na tiba ya maneno au atatumia tu tiba ya maneno bila dawa, ila sisi tunatoa sana tiba ya maneno. Au mtu akishaenda hospitalini akishapewa dawa, akija kwenye state yake of mind ambayo tunaweza kusikilizana sasa, ndio tunatoa talking therapy ambayo ndio counseling. Labda sababu ambazo zinaweza kusababisha labda changamoto au matatizo ya afya akili ni kama vitu gani? Sema mambo ni mengi. Unajua sisi wana saikolojia tunasema kila binadamu ana utofauti wake na kila binadamu ana ulimwengu wake. Kwa hiyo actually hata wewe hapo sababu zinazoweza kukusababisha wewe ukapata changamoto za afya ya akili na zikakupelekea kwenye magonjwa ya akili tofauti na ambazo zinaweza zikanipelekea mimi. Wako wengine ambao ni mabadiliko mbalimbali ya maisha, kwa mfano kufeli shuleni, mwingine anaweza akapata tu mimba kutokana na uwezo wake wa kustahimili. Unakumbuka mwanzo nilikwambia afya ya akili ni uwezo wa mtu wa kustahimili. Kwa hiyo kulingana na uwezo mdogo wa mtu kustahimili, hicho kitu kinampelekea kupata changamoto ya afya ya akili. Magonjwa makubwa kama kansa, kisukari, HIV, ajali kubwa, kufiwa na wapendwa, kupoteza kazi, kufilisika, majanga makubwa kwa mfano kama ile yaliyotokea Hanang, magomvi katika familia, mambo mbalimbali, hata siasa, vitu vingi sana vinaweza kusababisha. Kwa hiyo katika level ya mtu ya maisha, kile ambacho kinamsumbua yeye na ameshindwa kukishughulikia na hana uwezo wa kustahimili, moja kwa moja kinaweza kumpelekea kwenye changamoto ya afya ya akili na baadaye kikampelekea kwenye magonjwa ya afya ya akili. Kwa hiyo mtu yote anayesikiliza hapa anatakiwa ajue, changamoto yote unaweza ukaiona ni ndogo, lakini kama inakuumiza moja kwa moja ukiendelea nayo inaweza kukupelekea baadaye kuwa kwenye changamoto ya afya ya akili alafu magonjwa ya afya ya akili. Lakini kutokana na mifumo ya maisha, tunazungumza na watu kila siku, tunaenda makanisani, tunasikiza muziki, tunaenda huko, watu wanaenda kupata huko bichi, watu wanapata namna mbalimbali za kurefresh. Kwa hiyo zile stresses zinakuwa zina calm down. Kwa hiyo unakuta ni ngumu sana mtu kutoka kwenye changamoto kuja kwenye ugonjwa, kwa sababu maisha yetu ya kila siku kama binadamu yanatupa mifumo mingi sana ya kupata relief. Nikija ofisini nikiongea na watu na napata angalau afueni. Ni mada nyingine hiyo ya namna ambavyo mtu anapata afueni, lakini ndio maana unashangaa mbona magonjwa ya akili sasa sio mengi kama ambavyo leo inazungumziwa. Ni kwa sababu mifumo yetu ya kila siku inaturuhusu angalau kupata afueni. Mtu ana familia, akirudi nyumbani akicheza na watoto. Samani ni kulikuwa na hapa katikati nchi yetu imekumbwa kidogo na baadhi ya kesi. Unakuta mwingine labda amemuua mkewe, mwingine amemuua mumewe. Ni vitendo ambavyo sio vya kawaida. Hapa juzi tulisikia Dodoma kuna baba amembaka mtoto wa miezi 6. Ni vitu ambavyo si vitu vya kawaida, na kwa namna kuna wananchi labda wanahusisha na kwamba labda ni matatizo ya akili. Hili lina ukweli kwamba kuna namna yote magonjwa ya akili yanaweza kupelekea vitendo kama hivyo? Definitely yes. Hata nisipozungumzia kwa upande huo, nikizungumzia kwa upande mwingine wa maisha ya kawaida, mtu ambaye anaweza akamfanyia ukatili, akambaka labda mtoto wake au akamuua ndugu yake au hata mtu akamuua mtu mwingine tu, ule mtu anakuwa na mambo ambayo yanamsumbua ndani yake ambayo yamekaa muda mrefu. Sasa kwa sababu saikolojia ni sayansi, kinachotokea ni nini? Ule uwezo wa mtu wa kufikiri ambao ndio saikolojia unaenda moja kwa moja kuvamiwa. Kwa hiyo ukivamiwa, uwezo wa mtu wa kufikiri na kufanya maamuzi na kuona vitu unapungua, unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo ule mtu anaweza kufanya maamuzi ambayo ni makubwa na ni magumu na ni mabaya, lakini kwa upande wake anakuwa anayaona hayana shida. Kwa maamuzi mabaya na hizo poor decision making zote ni dalili ya changamoto za afya ya akili au magonjwa ya afya ya akili kutokana na kiwango sasa ambacho kimemwathiri mtu. Kwa hiyo mtu yote ambaye anafanya vitu ambavyo ni kinyume na inavyotakiwa kufanya, huyo mtu tayari anakuwa na changamoto ya afya ya akili hata kama hatujamuingiza kwenye magonjwa ya akili. Lakini mwingine anakuwa na magonjwa ya akili kama nilivyokuambia. Sasa kujua huyo changamoto imefikisha kwenye ugonjwa, kama bado hajawa katika ile ukichaa kabisa ambao unaweza kumuona anapiga watu, anafanya vitu gani, mpaka afanywe testing na daktari. Lakini watu wanaofanya matendo kama hayo kisaikolojia wanakuwa hawapo sawa, na uwezo wako wa kufikiri unakuwa haupo sawa. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu anafanya kitendo akishafanya anashtuka, anaanza kusema ni mimi ndio nimefanya. Mbona au anaanza kukimbia? Kwa nini mwanzoni hakufikiria kama kuna consequences za kukimbia? Kwa hata ile uwezo wako wa kufikiria na kureason na kuona mbele unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo zile ni changamoto za afya ya akili, na hao watu wanakuwa wamepata namna yao wenyewe kushughulikia matatizo. Au unakuta ni malezi kuanzia mtu akiwa mdogo, mazingira yake hayamruhusu hata kupata zile afueni za kujua namna ya kusolve tatizo. Yaani sasa hizo ni rafiki yangu. Yeah. Mimi nimepata breakup labda kwenye mahusiano yangu, au nimepata talaka kwenye ndoa yangu. Nikija nikiongea na wewe unaniambia huyu amekufanyia vibaya huyo. Mimi ningekuwa wewe ningemuondoa. Unajua sasa watu ambao pia wanakuzunguka, saikolojia ya mwanadamu inapopokea wazo moja inapata billions of ways ya kutafsiri ile wazo. Kwa hiyo ukishamwambia hivyo mtu anaenda kupata namna. Kwa mtu akisema nitamuua, ule mtu kama ana changamoto ya afya ya akili au kama ana mambo ambayo haja solve, anaweza kufanya lolote lile ambalo ni libaya. Ndio maana sisi kama wapendo wa karibu inatakiwa tuwe watu wa kuwasaidia sana wala watu ambao kwa shauri vizuri. Yaani wewe hata ukipata nafasi yoyote ya kuongea na mtu kwenye maisha yako, hakikisha kile kitu ambacho unamwambia kinaacha impact nzuri kwake. Yaani usimpe mtu zile negative statements ambazo mwisho wa siku zitamfanya yeye akafanya matafakari mabaya. Wewe unaweza kumwambia tu mtu ningekuwa mimi ningemuua, lakini mwisho wa siku kwao kuna vitu vingi ambavyo vinachangia. Kwao unaweza kukuta mtu ana changamoto ya afya ya akili, lakini pia mazingira ambayo yamemzunguka yanamsupport zaidi kuendelea kufanya vile, yeah. Na kukosa pia msaada sahihi. Na tukiongelea msaada wa kisaikolojia ni msaada kwa kweli ambao bado tunaendelea kusambaza. Bado hujafikia kiwango hicho ambacho mtu anasema, na mtu watu kama uoga wa jioni. Kwa hiyo tunategemea mtu labda amwambie wewe unahitaji msaada. Sasa mtu akishakuwa na uwezo mdogo hivyo wa kufikiri, ni ngumu sana kukubaliana kwamba yeye ana changamoto na anahitaji msaada. Kweli umetaja umetaja kitu kusema kwamba saikolojia kidogo kwa sehemu kama Tanzania ni elimu au ni science ambayo kidogo haijapewa ile nguvu kama ambavyo inafahamika. Sasa ninyi kama wataalamu wa mambo ya saikolojia, hivi mnalichukuliaje hili kwamba magonjwa ya akili bado yako mengi na unakuta mwingine bado hatambui kwamba yeye yuko kwenye stage ya changamoto za afya ya akili, au mwingine anamuona mpendo wake kwenye changamoto ya mambo ya akili ya afya ya akili, lakini bado saikolojia haijapewa maanani. Wanasaikolojia ni watu ambao wanajulikana sana, na mtu wa Ulaya ukimwambia kaongea na mwanasaikolojia haoni kama umemembarrass. Ila Mtanzania ukimwambia unahitaji kuonana na mtaalamu wa afya ya akili, anaweza kukuona kwamba yani umemembarrass sana. Kwa hiyo tunataka ifike sehemu kwamba tukiongelea saikolojia, magonjwa ya akili, afya ya akili ni vitu ambavyo tunaona tu kwa sababu maisha yamekuwa na changamoto nyingi. Hivi vitu ni vya kawaida. Kwa mfano ukisema mtu anauma malaria, hiyo sio embarrassment. Ndio. Unasema tunaenda hospitali, tena mtu anakuelekeza hadi hospitali nzuri na kukupa namba ya daktari. Kwa hiyo tunataka serikali ifanye jitihada za ziada. Sisi tunaamini serikali inaweza. Hata serikali inaweza kuanzisha yani hospitali kubwa ambayo kazi yake tu ni kutoa tiba ya magonjwa ya akili na counseling services. Si kama tu hospitali ya Mwimbili ilivyokuepo kubwa. Kwa hiyo pia inaweza kuanzisha hospitali ya afya ya akili na ikawa tu ni nzuri. Lakini pia huku kwenye maofisi mbalimbali, kila ofisi pia wanaweza wakaajiriwa na saikolojia kwenye kila taasisi. Labda tuseme TRA kuna mwana saikolojia, labda tuseme sijui benki fulani sisi TRDB kuna mwana saikolojia, kama chuo kikuu cha Dar es Salaam wana saikolojia, vyuo vyote Tanzania vyo na wana saikolojia. Yaani kila taasisi ina mwana saikolojia. Alafu na huko mtaani katika level ya kanisa, watu wa kanisani pia wana mwana saikolojia, hata vikoba. Yaani watu wao wanajitahidi kuintegrate hivi. Lakini serikali naamini kama ilivyofanya mfano elimu bure, yani kwamba kila mtu aweze kuaccess elimu, pia wanaweza kufanya kama vile hii huduma ni necessary kwenye kila sehemu ambayo inatakiwa. Na pia hiyo inaendelea kufanyiwa. Kama nyinyi mnapofanya jitihada, mnaongea vya afya ya akili, watu wajue, waelewe. Pia vyombo vingine vya hizi media zingine pia zinaweza zikaendelea kutangaza. Kuna TBC, TV ya Taifa, yani wanaendelea kufanya hizo implementation. Kama kila siku kuna taarifa habari, inashindikana nini kwamba kila siku kuna kipindi kimoja ambacho kinaendelea kufundisha? Kama VVU na ukimwi kipindi kile ilipopigiwa tarumbeta kwamba yani mabaya kwa binadamu na nini, usitumie, sijui usifanye hivi na hivi. Hizo kampeni pia zinaweza zikaanzishwa za afya ya akili. Na mwisho wa siku watu wakaona afya ya akili ni kawaida, kama mama mjamzito anavyosisitiza kwenda kliniki na mume wake. Ni jambo la kawaida. Yes. I say kwa kumalizia sasa, hii ni kwa mwananchi mmoja mmoja au kwa wananchi ambao watatazama na nini. Hivi sasa nimetazama au nimegundua kwamba ni mimi ndo nina changamoto ya matatizo ya akili, au labda ndugu yangu mwenzangu wa karibu anasumbuliwa na matatizo ya afya ya akili, ama amefikia kabisa stage ya kuwa na ugonjwa wa afya ya akili, mimi nifanyaje kama mwananchi? Okay, kwa sababu pia watu wengi hapo kwenye level ambao wanaweza wakapata msaada moja kwa moja wa kisaikolojia, inabidi sisi tujifunze kuwa watoa huduma kwanza wa kisaikolojia wa kusaidia. Tunaita psychological first aid. Kwanza katika ngazi ya familia, tuanze kuwa supportive, namna tunavyoongea na hawa watu. Unajua, afya ya akili, mtu akiwa na changamoto anaweza kuwa sawa pale tu anapopokea kitu ambacho kipo tulivu. Ndio. Kwa mfano ushauri mzuri, kuhakikisha wenzetu, kwa mfano let's say mtu anajitenga, wewe unatafuta namna ambayo unaweza kuongea naye vizuri. Malezi ya watoto pia, watoto walelewe vizuri katika malezi ambayo wanapata nafasi ya kusikilizwa, nafasi ya kushauriwa. Watu hakikisha pia wanakuwa na vitu mbalimbali vya kuwafurahisha ambavyo sio vibaya. Kwa mfano mtu mama ambaye yuko nyumbani labda ana ugomvi na mume wake, kitendo tu cha kuamua kwamba mimi nitakuwa naangalia tamthilia fulani labda muda fulani hadi muda fulani, akili ina calm down, that's a refreshment. Ukija baadaye kuja kufikiria lile jambo, haiwi tena kama mwanzo. Pia Watanzania au mtu binafsi wanajijengea habits mbalimbali, kupumzika vizuri, kula vizuri. Kisema kula vizuri sio kula 20,000, 30,000 kwa siku. Hata kama unakula ugali dagao 2,000 au 1,000, ule ugali una make sure kwamba unakula on time, unakunywa maji, hata kama ni maji ya bomba, unakunywa vizuri. Kwa hiyo sisi pia kama watu tunawazunguka watu wengine, ukipata upeo wa kuweza kumsaidia mtu, hakikisha kwamba unampa ukaribu. Mtu anaweza asikuamini wewe, lakini unaweza pia ukamwambia mtu ambaye anamwamini, bwana fulani, mbona namuona siku hizi fulani yupo hivi, na hisi kama anahitaji msaada. Kwa wale ambao ni watu wa dini, kwa imani yako, unaweza pia ukamuomba Mungu, ukamshauri pia muombe Mungu. Yaani afya ya akili inavotibiwa sio kwamba kuna principles ambazo tunafanya hivi. Tunaangalia wewe maisha yako, ni vitu gani ambavyo vinaweza wewe vikakupa pleasure fulani hivi ambayo haina negative consequences, alafu ikakusaidia wewe kujisikia vizuri. Kwa hiyo tunavyoona wapendwa wetu wanapitia hizi hali, kwa nafasi zetu ambazo tunazo, najua mimi ni mpendwa wako, kama mimi ni mama yako, mimi ni dada yako, mimi ni kaka yako, nitumie ile nafasi yangu kuwa mtu mzuri. Hiyo inamaanisha sasa kwamba tunapoishi na watu kila siku, tusiwafanye watu waone kwamba sisi ni maadui zao. Kwa sababu mimi naweza nikawa ni rafiki yako, lakini wewe kuna namna unaniona mimi. Ukiona changamoto mimi siwezi kuwa msaada kwako, kwa sababu afya ya akili iliyo sawa inabidi kwanza ule mtu akuamini na kuone kwamba wewe ni sehemu salama. Kwa watu ambacho wanaweza kukifanya, kuwafanya watu wajisi wao, yani wao ni sehemu salama. Kwa unampa ule mtu support, unaweza tukamwambia ongea na mchungaji, ongea hata na mtu fulani, unamwambia naona unapendaga kusoma vitabu, kuna kitabu fulani kizuri. Yani zile support tu ndogo ndogo. Lakini na watu kama watu sasa, wewe leo hauna changamoto za afya ya akili, au unazo lakini bado hazijafika katika level ambayo ni mbaya, au tu una stress zako za kila siku, badilisha mfumo wako wa maisha. Kwa sababu binadamu yoyote kile kitu ambacho anakifanya kila siku anakizoea. Kwa mfano mimi nikizoea kwa mtu wa kunungunika, akili yangu inajua kwamba jambo linapotokea natakiwa ningunungunike. Okay, sasa mimi najua labda nimepoteza kazi, natakiwa nifanye nini? Okay, natakiwa nina matumaini ya kuona vitu kwa mtazamo mwingine. Kwa hiyo pia watu wabadilishe mifumo ya maisha. Usiruhusu vitu vibaya kuendesha maisha yako na ukaziizirisha kwamba stressi ndio zimenifanya mimi niwe hapa. Hapana, ni maamuzi yako mwenyewe ndio yamekufanya uwe hapo. Na maamuzi ni nini? Pale ambako sasa una changamoto, uwezo wako wa kufikiri unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo mambo ni mengi ya kufanya kwa ngazi ya mtu binafsi na kwa ngazi ya watu kwa watu. Lakini all in all inabidi wote, watu na mtu binafsi, wajitahidi kuwa walinzi wa afya zao za akili. Kwa sababu ukiwa na afya mbaya ya akili, huwezi kuwa productive kazini, huwezi kufanya vizuri shuleni, huwezi kuwa vizuri kwa ndugu zako, huwezi kuwa vizuri kwenye mahusiano yako. Yaani ukishakuwa na afya nzuri ya akili tayari unakuwa ni mzigo. Yaani unakuwa kama vile mzigo kwa wale wanaokuzunguka, kwa sababu unakuwa unawatesa. Kwa hiyo vitu vyako vitazidi tu kuwa vibaya na vibaya. Kwa hiyo vitu vyako viende vizuri, inabidi tu ujitahidi kujihudumia vizuri wewe mwenyewe kwanza. Utajishangaa hata magonjwa mengine ya mwili hayakupati, na unaepukana na vitu vingi ambavyo hizo athari zinaweza zikakuletea. Kuna swali limenijia kichwani. Hivi utumiaji wa vitu kama vilevi kama pombe na nini unaweza kusababisha magonjwa ya afya ya akili? Definitely yes, kwa sababu mtu anapotumia pombe uwezo wake wa kufikiri tena huko katika ile hali ambayo ipo sawa. Na hata mtu anapotumia pombe kwa kupitiliza tayari, sasa hapo angekuwa mtaalamu ule wa afya ya akili ambaye ni psychiatrist angeongelea vizuri. Lakini matumizi ya pombe yanabadilisha mchakato mzima wa akili inavyofanya kazi. Kwa ule unapotumia pombe kuna sehemu mbalimbali za ubongo zinaathiriwa. Kwa unakuta mtu anatumia pombe kupitiliza, wewe unakuwa unotice, lakini uwezo wako wa kufikiri umeshuka. Nikikuchukua wewe wa miaka 10 iliyopita, wa zamani na wewe wa sasa hivi, tayari unakuwa ni mtu ambaye uko tofauti. Kwa matumizi ya pombe, sigara, bangi, madawa ya kulevya, vyote hivyo vinaathiri uwezo wa mtu wa kufikiri na unamharibia maisha yake. Hata ukitoa kwenye kufikiri, inaathiri pia sehemu mbalimbali za mwili. Sasa kuna yule mtu mwingine labda amepitia changamoto fulani, ana stress, mtu wake wa karibu au yeye mwenyewe pia anaweza kawaza, sasa ili kuondoa stress inabidi hebu niwe natumia kilevi labda pombe na nini. Ni kwamba ndo anazidi kujiongezea. Kwanza mtu anatakiwa afahamu kwamba hata akitumia kile kitu kinamsaulisha kwa muda ule, lakini baada ya kile kitu kuisha hali yake ya tatizo lake linarudi pale pale, na ndio pale mtu anapokuja kujikuta amekuwa mraibu, kwa sababu akija kujikuta tena kwenye ile hali anakumbuka, mbona jana usiku nilikuwa sipo kwenye hii hali. Ikifika tena jioni anakunywa tena kile kitu. Kwa hiyo kile kitu hakikusaidia kusuluhisha tatizo lako. Ndio maana tunasema ili kuepukana pia na changamoto za afya ya akili na magonjwa, inabidi mtu utengeneze mifumo mizuri positive ya kukabiliana na changamoto zako. Ukijizoeza kwamba mimi nikiwa na changamoto na kunywa pombe, trust me, ukiwa na changamoto, akili ya mtu ikogo hivi kama socket. Directly inaenda kwenye kile kitu moja kwa moja ambacho kinamsaidia kurefresh. Na kwa sababu tayari mtu anakuwa na operate kwa kasi, akili inakuwa inatafuta alternative ya kuweza kuswitch ile hali ya kujisikia vibaya kuswitch kwenye hali ya kujisikia vizuri. Kwa hiyo hivi vitu ukitumia vinaongeza matatizo, havipunguzi matatizo. Na unaweza ukajikuta tu umekuwa mraibu. Hata mtu akitumia pombe kiasi gani, kama ni issue ya kazini, atakuja kuisolve akija kufikiria namna ya kuisolve, sio kwa kutumia ile pombe. Kwa hiyo hivi vitu havisaidii kutatua changamoto, vinamuongezea tu mtu changamoto zingine, na zinaleta changamoto za uchumi, zinaweza zikaongeza madeni, magomvi kwenye familia, kwa hiyo inazaa rundo la matatizo mengine. Asante sana. Asante sana. Kwa kumalizia kwamba watu watakiwa wawe makini na kuangalia afya zao kama ambavyo mtaalamu amekwisha kueleza. Ulikuwa na wakati mzuri wa kuzungumza na Madam Dr. Subira kuhusu masuala ya afya ya akili. Asante kwa kutazama Edikito pamoja na kusikiliza AFM 92.9. Ni mimi